For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE. We the best. Ebana, mambo vipi watu wa this gym presenter KE once again. Karibu tu sana kwa YouTube channel. Kwanza kabisa, ebana, moja kwa moja, yani hakikisha tu umesubscribe pale kwa chini kwa gym presenter KE, like kwa maisha. Itakuwa nzuri tu na zaidi wetu na sample tu mambo fresh tu, yani ambazo zinafanya vizuri kwenye game zile ambazo zilitoka and the trending ones na zile ambazo zina expect kutolewa. Moja kwa moja, mzee, kuna hiki kibao akikwambia tu haina maana kuishi kando ya uwepo wako. Bana, ni kibao fresh, kibao ambacho kinapendeza tena zaidi, ambacho kilipigwa tu naye msanii anajiita Bella Combo pale, alikuja pamoja na nani, na Paul Harding. Yani Paul Harding na Bella Combo alikuja akapiga hiki kibao vitaratibu tena zaidi, yani aina tu ya gospel worship pale. Yani ukisikiliza tu mwenyewe unafurahia na unaburudika vizuri tena zaidi. Ni from Bella Combo akikwambia tu haina maana, yani title ya ngoma pale inaitwa tu sina Mungu mwingine. Yani ukizameta pale kwa YouTube channel ukitafuta tu kibao kinaitwa sina Mungu mwingine kutoka kwa Bella Combo na pole bana, utakuwa unakutana na kibao kizuri tena sana, na very much sure utakuwa unaburudika na kufurahia tena vizuri tena sana. Lakini muhimu, hakikisha tu yani umeweza kusubscribe kwa Jim Presenter KE, like kumesha, itakuwa nzuri tena zaidi. Remember to subscribe. Bye bye.